Nimeona Gikomba ya huku US. Mnaona soko ya huku USA. Soko ya huku ni ya Friday, Saturday and Sunday. How much is this tomato? $8. $8? Yeah. Hey guys, how are you? It's your girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA state inaitwa New Jersey, and if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like, and always let me know what you think about this video, guys. Jambia mzee asalimiane. Unafaa kujua automatic nikimaliza unaanguka nayo. Unaanguka nayo, unaendelea nayo. Hey, salimiana. Hi. Gai, home yako ijaisha? Uye pole. Ubadua home. Ubadua nangangana na homa. Homa itaki kumuachilia. Abadi gati. Yeah. So guys, leo tunawapeleka soko ya US, ya huku USA. Kuna kitu naitaji, yeah. So twene na nyinyi, muenjoy. Sindio? Mm-hmm. Eh, tuna nini tutanunua. Vitu za shamba, yeah. So sai tuko on our way kwenda hapo hivyo. So soko ya huku kwetu inakuanga ya Friday, Sato na Sunday. Hizo siku tatu. Mwana mpaka US wako na siku za soko. Yeah, hiyo inakuanga mostly summer times. Winter times sidhani wanafunguanga. Wanafunguanga, mi sijui jaribu kukuja winter time. Abu tutakuja siku moja tuone ama wanafungua winter time, si ndio? Wenye wanakuwa kwa store ndani, wanaweza kuwa maybe wanafunguanga. Sio kae nje. Yeah, juu mtoto wako nje hapo. Na baridi. Itakuwa too much. So guys, sasa ndio tunaelekea. Hata by the way tuko karibu kufika. Naona hako ni ka traffic ka kuingia soko kwa ya huku USA. Na kama uja subscribe, kindly ni bure tu kusubscribe na kulike, bado ni bure. Nipeni hizo sub na mnipe hizo likes. Yeah, give this video a like. Yeah. Wewe unajua ukikuja kufanya soko kabisa, unafaa kukuja na kinini, naitwa aje? Kiondo. Kiondo. And then where they are leo ni poa, hakuna baridi, hakuna joto. Iko hapo hivyo. By the way, kama unaishi New Jersey na unatafuta hii soko iko English Town. Yeah? English Town, na kuna parking mbili. Kuna parking ya kulipa na kuna parking ya bure. Obvious, kama mnatujua, si hatutaingia parking ya kulipa. Hapo wanaandika customer free parking. Yeah, so see tunaenda kuingia parking. Atijua kulipia kwa karibu na? Hakuna, isn't it the same thing? Jote ukilipia, utaenda huku. Sasa hii yenye unaona watu wakiingia hapa on your right. Unaona hii pickup yenye inaingia hapa, hata hii Chevy inaingia hapa. Hapa lazima ulipie. Ulipie. Zamani ilikuwa pesa ngapi? Oh, sasa hii ni $3. Aya, wameshukisha. Ndio msiapite. So hapo penye watu wanaingia hapo hivyo, hapo ndio unaingia parking, unalipa $3. But sisi tunaingianga hii nyingine. Ukikuja kuna hii nyingine ya on the left, hii yote hapa hivi yenye unaona hapo. That's free parking. Haulipi anything. Haulipi anything. Hata pameandikwa free parking. So hapo si ndio tunaingianga. Okay? It's not expensive kulipa $3, but sijui mbona unalipa $3. Na kuna parking hapa next. I think $3 ni watu wenye wanataka gari yao, ni kama wafeel ni kaa iko safe. Yeah, unajua huku ni public. Hii ni public parking. Huko wako na soja. Huko wako na kasoja. Soja naangalia nini, naangalia gari. That's what I'll think. Kai ni Sunday. Kaa hizi nyumba walijenganga when, hizi ma-apartment? Tuliachanga? Awea wamepaka vibaya.
Is the apartment to bebea tu kuacha? Is it tu kuacha? Zile huko zinaendelea kujenga. Guy. What? Nani supu? Sinakaa poa. Kututapata parking, unaona? Parking ya bure. Parking ya bure lazima struggle. Ukienda mbele kabisa utapata ingia hii. You know na hii ni one way. Yes, and then tumepata papoa kuna kivuli ya mti. Yeah, so guys, tumefika kwa soko. Hata kide na shanza kusema twende. Tumtoke na stroller. Watatuchokesha huyu. Una stroller? Yeah. Watatuchokesha. Yeah. Unataka nini? Unataka inaitwaje? Kambala na jispray na naenda kwa kajua. Unaenda kwa jua. Unataka sunscreen. Muhimu. Sunscreen ni muhimu. Na hii nini? Na hii. Hiki kihidi. Hii hidi sio mzuri. Najipaka kama komando. Tukakua hiyo. We are good. Kide na hata itaji. Kide na kwa kwa nini kwa stroller. Na stroller yake. Hii andheni ni ya watu wakubwa sisi mpaka. Nini ya? Sunscreen. Yeah. Yeah. Sa, twendeni. Chika. Ana chika nafanya pia kanajipaka. Hiki unajipaka nini? So guys, tupacha nini kwa soko. By the way, kitu yenye nimekumbuka. Hii soko mtu wa kujangi na kadi. Mtu anafaa kukuja na cash. So guys, ndio tunaenda kuingia soko. Soko ya huku USA. Okay? So guys, hii ndio soko. Maa, sema ati do not enter. Ama ni ya magari. Kuna watu wengi bebe. What? Tuliko tunataka vitu huku? Eh, huku hivi? Tuliko tunataka? Okay. We, kuna vitungu. Nimekuambia leo. Leo watu ni wengi. Sasa tumekujia. Oh, ututu bags. Ni ututu bags nilikuwa nakuambia. Utu hivi hapa. Ni utu. Basi kaa utu. Tule tuakuu. Tuakueka kwa nini? Nataka tuakueka kwa hapa kwa waste. Unaelewa? Mm. Tumnaona gikomba ya huku US. Hii tutaita gikomba ama nini? Easy za waste. Na wanauza $5. Hizi ndio lilikuwa nimekujia. Naona? Nice. Yeah, nice. Hizi ndio bags nilikuwa nimekujia. Yaani waonyeshe gikomba ya huku USA. Hii ndio gikomba ya huku US. Gani? $10 zote hapa hivi. Nana venye wako na bag suku, utu za wanaume, $10. Unataka? Ma tutakujia siku ingine. Ingine niliuzia wako 15. Juili uligongwa? Ya, tutembe, tutakujia kuzichukua. At least nimeona ni wapi. And then tuwana tutafuke place, tutapata ATM. Juu nimuambia hii soko ukikuja, lazima ukuje na cash. Guys, hii soko ni kubwa. Huku ni place, huku ni mwisho. Hatujaingia huko ndani. I feel like hii video itakuwa kubwa. Ama you guys, you don't mind? Sindio mind? Ujeke ya kideni? Juu ya kinini? Mpaka mabags. Hakuna hata jua, ni kihumid. Hakuna jua. Mwakia vizuri? Nona, soko ya huku USA. Ina maviatu. Sina maviatu. Za mafundi. Ina viatu za mafundi. Hii soko ni kubwa. Kuna, unaona kule kwote kwenye mnaona manini, huko bado ni soko. Huko si mara mingi hatuingiangi. Si tunakuanga huku nje.
na machain. Tukienda Kenya. Ilikuwa hapa? Haikukua hapa. Ilikuwa place huko hivyo. No, ilikuwa huko nakumbuka. Huko kuna vitu vipuza watu hii. Kai. Hebu nione ni pesa ngapi? Zinakaa poa. How much is this one? It's $60. $60? Yes. Wow. So cheap, yeah? Yeah. Yeah, imagine. You want to use $60. Coming to final price? Sorry? It's final price, right? Last price? Oh, okay. Yeah. Wow. Mm-hmm. 60, that's cheap. Yeah. Very cheap. This is 40. $40? $40, 40. 40, almost 70 to 40. Retail, even the stroller? It's like 125 yes, retail. This is 45. 45? Jesus. The way I bought mine so expensive. Yeah, these are like $125. You want to say it's expensive? Wow. I know it's more expensive. Oh my God. Okay, I'll come back. Okay. I'll tell even my friends where they can find cheap stuff. Okay, gracias. Oh my God. You see, guys, they have really good 40, stuff. 40. Wow. No, now it's cheap. Guys. But I'm going to go to oh, hapa unakumbuka hapa ndio ulinua viatu zako za soka? Yeah. Atuwezi patia KK hebu ni muulize ama na yako na nini? Viatu ndogo za soka za mtoi. Hapa hivi. Hapa ndio my babe alinua viatu zake za soka. Hola, oh hello. Quick question. Do you have this one for little babies? What size? This one. You see the baby right here? Size 6. No, 6. Small size 10? Yes. Oh, from 10? Let me see it. Yeah. Ngoja jua kwa katoto kangu kanapenda soka sana. Najaribu kumtafutia nione ama nitampatia nini. Viatu. Oh, that's too big. Oh my God, it's too big. No small? No. Oh my God. See? It's too big. CKK? Maybe size 7. No. Yeah, too big. Oh, yeah. Even that one is too big. Too big. Yeah. Same. Oh my God. This one, this little boy, it's size 7. Uh-huh. Oh. I feel bad. Oh, no, mom. Oh my God. No sock shoes. Yeah, shoes I got. Mm. No sock. It's okay, it's okay, it's no okay. No more. Thank you. Oh, niko naangalia Kaden hapo hivyo viatu za soka. Na wana hawana size yake. Unaona venye wako na size poa poa hapa hivi tu viatu vya soka. Watu hii. So ana size yake ya viatu za soka. We? Kumeja. Meja. Unaona venye kumeja? Nimewaambia soko ya huku US ni ya Friday, Saturday, Sunday. Ukikuja weekday. Okay, by the way hapa wako na offer ya Colgate. Na ndio tunauzi yango expect. Si tuko. Na ni zile kubwa kubwa. Unadai aje? Mpaka ile mpaka ni kuosha. Oh, sabuni. But oh, wanauza $10. But ni kadogo. Hako ni kadogo bebe. Ya ba huku mpaka wako na sabuni za kunini za kuoga hizi madove. Kwanza hizi madove. Wow. Okay, na fabuloso. Wana fabuloso ya kuosha floor. Yenye tunaokonga nayo. By the way, nakuonga hii kabisa. Wanauza $7. Tunauzi yango pesa ngapi? $12. Guy, eh? Atuna? So na toka aje? Tununue? Tunde. Wow, at least tuna get idea. You get? Nana mama tres. Huh? No na. Jeka na kitanda ya wageni.
Ona hii chuma. Ati aniambia wageni tungewa kuja tuanunulie hii kitanda ya chuma. Niache kujitesa. Kai kwanza ni 450 complete bed. Baada kuna mtu alituambia wageni hawafai kitanda comfortable, wanafaa kitanda yenye inawachokesha ndio wasikuje kukaa sana. Mesikia guys, inakuanga ukweli by the way. Ati kama unanunulia wageni kitanda, msi wanunulie vitanda comfortable na mattress comfortable. Ndio asikuje kukaa sana. Ati ukiekea mgeni kitanda vizuri atakuja tu atosheke, akaange tu huko. Yep. So, tuingie na huku, tuingie tu, tuzunguke tu mara moja. Yeah, wait. Ama hii ingine, ni gani umeona? Huu ni amenaisiwa na hii kinyasa. Oh, $8. I think ya black. Ya black ndio naweza penda. Hey, ya white na mto hizo. Inakaa vizuri. Yeah, unataka? Ni? Siangalie size. Ni saa 3. Kama wanasema nini hapo? Yeah, 3 for $20. Vinyasa tatu, ukichagua vinyasa tatu unapewa na $20. Mbele moja. Mbele moja. Si uchague moja, nitakununulia moja. Amesema ngapi? $4.25. $4.25. Wow, that's nice. And one, $8. It can be $5. No? Wewe nakwambia huku, we humidity yenye iko huku. Si tume sweat. Ati? Si utafute ingine, hawezi kosa ingine kaa hiyo ni chafu. Muulize. Hiyo ni size yako? Inatosha? Mimi sijui hiyo ni size. Large. Na yenye umevaa ni size? Nyenye umevaa ni size? Na venye ni kubwa. Wendio inakaa. So tunaenda tukiingianga na huku ndani. Na leo hakuna watu wengi. Kuna time mtu anakujanga huku hata uwezi pata space. Unataka ice cream? Unataka ice cream? Mimi nitakula. Unaona haka kamekeo mpaka kafana hapo hivyo. Unambebeda tu. Unajua katuangi nini? Upepo mbaya. Yao. So hizi ndio huko huku. Soko ya huku USA. Ha? Inaitua Gikomba. Gikomba. Unaona Gikomba ya huku USA. So huku ndi soko. Wapi? I think. Nataka kuona nini wako nayo hapa hivi. Na watu wameja hapa, hata mtu waezi ona kitu enye anataka. Unaona mpaka ninulie Cadence strawberry za kumblendia. Eh? Tunulie Cadence strawberry ama? Zina kaa vizuri. Oh, okay. Oh. Tabu nione ama ni. Hizi zimechomeka na jua. Angalia zile mzuri. Bade ama ni. Nitamnunulia maembe. Mwa niende niangalie maembe. Tuna tuangalie maembe. Juice strawberry. Nimeona zimenini zimechomwa na jua. And then wanauza pesa ngapi? 3 for 5. 3 for 5? Kai. Pako tatu. For $5. Hii. Ngoja basi tunue. Ngoja tunue strawberry. Thank you. Seven and number three. Yeah, three for five. Yeah, $3 for $5. Did you buy or not yet? I pay in the morning, right? Oh, you did? Hell yeah. Oh, you, what's there? Here. So this guy. I pay in the morning. One peso, one watermelon, remember? Yeah.
¿Está pagado o no pagado? No pagado. ¿Está pagado? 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 ¿Está No, Bluetooth. Oh, you want to buy? Yeah, I want to buy. Yeah, oh, okay. Week. You're welcome. Baba tana mtu amependa hii kamera yetu. Mesema nataka kununua. So nataka kuangalia. Oh, okay. Maembe sasa. Naona wako na maembe hapa hivi. Maembe wanauza $6. Acabo de comprar. Sijui ama tununue. Unaona aje bebe, hebu kuja uone hizi maembe. Todo estos. Soy guay. ¿Eh? Hizo unaona aje zinakaaje? Kama tuachane nazo. Ni kwaje sana. São dos mesmos. Let me see. Naangalia hizi maembe. Ni ngumu. Ni ngumu. Una nyanya. How much is this one? The tomatoes? Tomato, $8. $8? Yeah. Okay, baby. Easy. Hey, huku mtu anafaa kukuja na kikapu. Where? Hey, next time. Naangalia, unaona wako na meshiri. Wako na meshiri, ndio hizi meshiri. Meshiri ni watu wanauza $5. That's cheap. Na nini mahindi. Okay. Lemon, some whatever. Wow. Mm. Hapo next time itabidi tukuje mpaka na vikapu. Hapa vile mimi naona. Nataka unakuja. Na unajua nini unataka kununua. Ya unafanya shopping, yeah. Mhm. And then it's cheap. Kai. I feel like our good news. This is on poa. Eh, ni poa na ni fresh kabisa. Yeah. Niko poa. So mnaona guys, wenye watu ni wengi. Men. Juo, tutafute place ya juo. Na msinimalizie pesa zangu ni sahau nilikuwa nimekujia nini? Kabag kangu. That was the main thing. Juo tunapata wapi? Hapa wanauza juo. Ha, tuangalie. Hey guys, si tumesikia queue sana. Nataka kuangalia hapa place ya juo. I see wana nini? Hey, wanauza hapa juo. Pina colada. Unaona aje tununua hapa ama tuende tununue na huko ile side nyingine? Kuna line hapo hivyo. Yeah. Wewe kajua kamewaka sasa. Aka nikale kajua ka kanakuja ka saa 8. Eh, aka nikale ka saa 8 tunafaa kuko ukitoka. Tunafaa kuko ukitoka huko. Sasa huko nataka unakuja asubuhi. Soko ni asubuhi, si ya nini saa 8. Ni watu lazy. Ati watu lazy. Bebe. Wala wanakuja wanachoma na jua wanaenda wanakula kwanza. Wanarudi wanaenda kunywa jua. Eh, noma man. Noma. Guys, akipeni hii video likes. Na kama una like hii video pia fanya nini? Pale ndio niliona bags nzuri. Mki like video pia mna subscribe. Saweni. Sawa sawa my people. Wewe. Jua yenye iko huku. Joto yenye iko huku USA. Gori. It's not a joke. Naona soko ya huku USA. As I told you earlier, soko ya huku ni ya Friday, Saturday and Sunday. So leo ni Sunday huku. Cowboy. Oh, cowboy. Ooh. Yeah, look at that. Ana ni kazuri. Eh, hii ni too much. Niko na mifuko mingi sana. Katoi kwa waste. Pia $5. Una $5? Tena zimebaki hizo. Basi katoi kana katua hapo. Thank you. Have a good day. You too. Na hapa utaki Kinyasa ya beach. Masi hapa. Hii ni gani? Hii zikutosha. Ama it's not giving. Yeah, zani tosha.
Utachukua hii? Hello. How much is this one? This is $8. Unataka? Unaje. Ni wewe unauliza. Eh, si ni ya beach. Uko na 5 6 7 8. Uko na dola 3. Kwa moja. Okay, tutampatia hii 10 shika. Shika 2 hanger, shika 1 hanger 15. Ah? 1 hanger 15. Just one or you got one hanger? Have more. I want this one, this color. Just this color? Yeah. I want that color. Just one? Yeah. Hizi ngine zinakaaje? Huh? Mate, hiyo inakaa poa? Gani? Ya beach. Gani hii? Maganja gani? Rio ya black. Ngoja kutolea hiyo ya black. Si ndio? Yeah. Mm. Just one? Yeah, one. Ah, tolewe hiyo. Hey man, kumekuwa na joto sana. So we about to go. Hiyo joto imekuwa mingi. Oh, sorry. Joto imekuwa mingi sana. Sana sana sana. See, we about to bounce. Kusema ni ku bounce ni kusema kutoka. Hati? Okay, twendeni. Hiyo joto imekuwa mingi sana. It's too hot. Huh? Huu tumemchukulia yake ya mwisho. Hiyo ndio alikuwa ameweka display. So sahi tunatafuta nini? Juo tuende home. Sahi tunatafuta juo. Saa ngapi sahi? Juo saa 7 iko karibu. So guys, ngojeni tutafute juo. I think hapo ndio. Twendeni na huko ndio tutapata juo, I think. Hii juo imeongezeka. Yati hii juo imeongezeka. Wewe. Kana choma. Unaona mpaka huku watu wanaenda bila shati. Ni kubaya. Eh? Wewe umechomwa na nini mpaka imegeuka? Imekuwa too much. So guys, at least mumeona soko ya huku USA. Yeah? Especially huku Jazi kwenye sisi tunaishi. Mishikaki. Unaona mishikaki hapo? Zinakaa vizuri. Yeah. Thank you. Can I have a straw? Oh, okay. Thank you. Huu nimebidi nimnunulie lemonade. Amesema anataka lemonade. Sindi ile pale na kuchukulia. Gai, huu naeni kiu ama ni nini? Ha, tuchukua straw. Wewe juu yenye iko. Ni chukua mbili. Hii juu inaponesha mpaka homa huyu anasema ashapona. Wewe ninue milkshake. Mimi nitachukua milkshake. Hii juu inataka nini? Una hivi. Ah, milkshake. How much is it? $7. You take card? Yes. Okay. Let me have milk. Milkshake. Poster. We have poster. Mani chukua ice cream nini? Ile lemonade yako ni kubwa. Ina taste aje? Tamu. Hebu nisikie. Kulikuwa na kabreeze. But sai imekataa kabisa, kabisa, kabisa. So I guess
hapo ndio tuta end up this video. Thank you guys for watching. Na kama uja subscribe to my channel, kindly subscribe down below. Like and always let me know what you think about soko ya huku USA. Sindio? Eh, mano ni bula bula. Huku sisi ni kusweat. My deadly deadly, as you can see. So guys, we'll end our video there. Thank you for watching. Until next time, adios my people.